Mheshimiwa Naibu wa Rais, na Mheshimiwa Spika, wakubwa wa kanisa wakiongozwa na acting bishop ama alisema yes, retired. Andaka niseme na wajumbe wenzangu na Mheshimiwa Governor wa area, karibu nisahau. Na ni mtu yangu, tuko na deni na yeye. Andaka niseme siku ya leo tu tumekuja kuomba na Mwenyezi Mungu, na tumekuja pia kusaidia kwa minajili ya ujenzi wa kanisa. Na mimi sitasema mengi. Nataka tu niseme watu wa kwanza, watu ya Tanzania, tumekuja kusaidiana na nyinyi siku ya leo tujenge kanisa ya Mungu. Ndio wakati tunaomba Mungu pia atusikie na mambo yetu yenye tunaomba. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na jambo moja tu ama miwili. Sisi kama wajumbe tulipoletewa bill ya manyumba, tulichukua jukumu under article 118 kuzunguka Kenya hii mzima kuuliza hawa wananchi venye wanataka, na tulisikia mambo mengi sana. Kwanza kuhusika na levy, ya pili ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitajengwa, na ya tatu ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitapeanwa. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba tumesikia maoni ya hawa watu wote, na tutajadili na tutaleta bungeni, ndio tujadili bungeni alafu tuipitishe kama sheria. Lakini ile kitu Mheshimiwa Naibu wa Rais yenye ilitokea kwa mambo yote ni kwamba watu wanataka manyumba. Tulienda mpaka maslums, tulienda mahali kwingi Kenya hii, na ile jambo ambao wananchi wanataka ni manyumba. Ya pili, vijana wetu wanataka ajira, kwa sababu wengi sana hawana ajira, na walikuwa natarajia kwamba hii mambo ya manyumba italete ajira mingi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumejipanga na tunaenda kupitisha hiyo sheria ndio hawa wananchi wapate manyumba. Na kwa hiyo kamati yangu niko na Mheshimiwa Luke, niko na Mheshimiwa Kakai Bisau, hawa ni watu yangu ya mikono kwa hiyo kamati yangu, na tutahakikisha kwamba hiyo tutapitisha hiyo sheria alafu nje yetu ifurahi. Ya mwisho, nataka niambie watu ya Tranzoia, tufanye kazi na serikali. Tusaidiane na tuhakikishe kwamba yale vitu ambao rais wetu William Samoei Ruto aliahidi wa Kenya, ihakikishe kwamba tumeipitisha ndio Kenya yetu isonge mbele. Na kwa sababu tumekutana na rafiki yangu wa zamani, siwezi kaa bila kutaja kidogo kuhusu huyu governor wa area hii. Nilikuwa natarajia tukutane na yeye kwa malingina ambayo sio kanisa, kwa sababu huyu jamaa alinitesa sana. Huyu mtu wenu huyu aidhuru, ipo siku tumekutana tu kwa kanisa, lakini kwa sababu bishop alikuwa amesema tusalamiane ile ya mapenzi, aidhuru, ipo siku yako. Huyu jamaa alinifunga mara sijui tisa huko Narok. Kuna hata ya mwisho aliniweka kwa langurusa, na ilikuwa usiku na ilikuwa inanyesha, na hakukuwa na hema kwa hiyo langurusa. Nilipofikishwa na huru saa kumi asubuhi, askari karibu alia akaniuliza bado uko hai. Nikamwambia mimi niko hai, mimi bado ndaishi mpaka nione hii serikali ya Ruto imepita. Kwa hivyo Natembeya, wewe siku yako itakuja. Asanteni, Mungu awabariki.